Wewe angalia mambo ambayo umeshawahi yatamka. Uone ya kwamba kama imeleta kifo ama imeleta uhai. Kuna watu wengi ambao ni watu wenye bidii sana. Watu ambao wanafanya mabiashara makubwa sana. Lakini kwa ulimi wao waliongea kinyume na biashara ambao wameiunda na wameifanyia kazi for 10 years, for 20 years. Na waliua hiyo biashara kwa maneno tu yao. Mwingine tu kwa neno moja peke yake, negative one, a verbal curse, ametamuka hivi na ameua kazi ya maisha yake yote. Ameiharibu kwa sababu ya kunena. Labda wewe ni mmoja wa wale ambao umeshawahi nena mambo kinyume na kazi ya mikono yako, hata ukasema haikusaidii. Na liposa unaona sasa umeendelea miaka nyingi mpaka umeritaya na hiyo kazi haikukusaidia. Ulisema maneno kinyume na hiyo kazi na ukaiua, kwa sababu nguvu za mauti ziko katika ulimi wako. Nguvu za uhai ziko katika ulimi wako. Nini hii ambao umeua kupitia kwa ulimi wako? Na leo hii nakuletea hili neno ili niweze kusaidia maisha yako wewe mzee. Niweze kusaidia maisha yako kama, you know, wewe mama. Manake Mungu ameniweka hapa kama nabii wako niweze kukunenea. Kuna wengi ambao kupitia kwa ulimi wao wameua kila kitu, wameharibu kila kitu. Ulimi wako, maneno unayoyasema,